Mimi nauliza nyinyi, si mimi ndio nilisukuma Agwambo mpaka akakuwa prime minister, nyinyi muliniona nikimfanyia campaign Agwambo 207 mpaka akakuwa prime minister? Si nilimsukuma mpaka akakuwa prime minister, mpaka hata nikapelekwa hee karibu nifungwe? Ama si nilisukuma Agwambo mpaka akakuwa prime minister? Mimi nauliza nyinyi, tangu ni waje kusukuma Agwambo, mumeona amepata kiti kingine yoyote? Eh? Busia. Sasa mimi niwaulize, siku ile niliwaachia kina Kalonzo, nikawaachia kuna Mudavadi, nikawaachia kina Weta, si waliangaisha huyo baba? Sasa ni mtu tu ya kutembea barabara. Sasa hiyo watu ni watu bure? Tangu niwaachie wamesukuma huyo baba, amefikisha yeye mahali popote?